Kwa majina, naitwa Oliro Isaya. Mimi ni msaliwa wa hapa. Hii mambo imetendeka kwa hii shule. Imekuwa kitu kigeni kwa hii area. Kwa sababu, ilikuwa juzi, ndio tulisikia hii maneno. Watoto wameanza kuanguka kwa shule. Jana ilikuwa Saidi, hata wangu akaanguka. Ako grade 4. Watoto wakaambiwa warudi nyumbani, kesho wakuja na wasasi. Sasa leo tulitoka nyumbani kukuja kuone ni kitu gani kimeingia kwa shule yetu. Ile maongeleshi mimi mwenyewe binafsi kama Isaya sikuridhika nayo. Nilitoka nikijua tunaenda kutafuta chanjo. Vile mkiuliza chanjo. Ni kama ni mtu hata nikiwa ni mimi. Huyo ni mtu wa kuhamishwa kwa jamii. Kwa sababu hii shule ndio wasasi wa kesho. Sasa kama watoto wanaanza kukua namna hii, tutakuwa wapi? Ndiyo sasa tumefikia wakati huu watoto wanalia. So, niko na usuni. Usuni wangu ni namna hii. Niliwachua watoto sita. Na hiyo watoto sita naye nasomesa kulingana na uwezo wangu. Na Mungu amenisaidia. Ameniinua. Nasomesa kwa ajili ya Mungu. Niko na usuni sana wakati nilikuja hapa Ramisi kuona mtoto wangu si mtoto. Nilisunika nilisikia mbaya kwa ajili pale mimi natoa ile pesa nasomesa huyu mtoto, hakuna mtu najua. Hiyo ni mimi siri yangu na Mungu yangu. Niliona mbaya na leo watoto wanaanza kufanya mtihani. Mtoto yangu ako standard 8. Nimchukuu. Atafanya au atafanya. Nitafanya nini? Nimeongea mabaya. Nikasema nitafanya namna gani nipike mtoto yangu transfer. Ni mtoe hapa. Lakini sina uwezo. Lakini haiwezekani. Na uzuni nalia mpaka sasa. Mimi ni mtu mama wa shida sana. Na ambao nataka nisomeshe mtoto yangu, nione mtoto amepitia male gani. Ameanguka, kama anaanguka nione nitamfanya nini. Mtoto bora afanya nini? Asome, mchukua asome. Jina ni Lilian Nyapera. Mimi ni mzazi wa hii shule. Niko na mtoto grade 6 na PP2. Hii shida haijatokea hapa peke yake. Shida hii imetokea kwa mashule kadhaa. Na walikuwa na suluhisho. Tulikuwa tunaomba hivi. Kama inaendelea, walimu wetu na watu wa hisani ambao wanahusika na shule, sisi hata na wazazi, tutafute jinsi wale waliotangulia na hii shida. Walifanya nini ndiposa hizi vitu zikaenda? Walifanya nini wakapata amani? Kwa sababu watoto wa 8 wanaelekea kwenda mtihani. Na sasa vile wanafanya hivi, watoto watatoka hapo ni wagonjwa, watoto wamefinyika kabisa. Tunaomba tu watafute kwa wale waliotangulia kwa hii shida, wawasaidie na maarifa. Hapa tu shuleni. Nyumbani wanakuwa namna gani? Wako sawa kabisa. Wako sawa. Kuna mzazi anatongea na jana. Safi. Bari wetu, wazazi na wasalimu wote mjambo. Amjambo tena. Mimi kwangu ni huzuni kwa kuwa yale yote ambayo yanatendeka kwa shule yetu, sijaona hata mimi nikifurahia. Mimi ningependa kusema kwa wazazi wetu, hii inahitaji maombi. Ingekuwa ni hapa kwetu ilianzia, tungesema ni shule yetu peke yake. Lakini vile mmesikia, ni shule kadhaa ambazo zilipatwa kuadhirika. Basi kwa majina naitwa Josayo Sena Oyando. Tuliketi chini watu wachache karibu watano, tukaona ile shida ambayo watoto wetu walikuwa wanapata kuvuka kwenda kwa shule nyingine ya ngambo ile ambayo inaitwa Huiriba. So to remove, kuondoa ile congestion, ile wingi wa watoto kule ngambo, tukaonelea kwamba tuanzishe hii shule hapa ili tupunguze watoto wa kule wa huku wasivuke muto wakienda kule ngambo, kwa sababu tuliona kwamba watoto ni wachanga sana na
kuvuka mtu, especially wakati mvua inanyesha ikawa ni shida. So tulianza kwanza tukatafuta ardhi, bahati mzuri tukapata in exchange kwa shamba ingine ambao tayari tulikuwa tumenunua ya shule. Basi tukaja hapa tukaanza ujenzi. Kwa bahati mzuri Omulele by then alikuwa MP wetu, akatusaidia kwa ujenzi wa madarasa machache hapa. Na kuanzia pale mambo yameendelea, tumepata usaidizi kutoka kwa county na wazazi. Basi sisi wengine baada hiyo nikawa nilikuwa mimi ndiye patron kwa muda. Baadaye nikajiuzuru nikasema imetosha, tuachie wengine. So juzi tuliposikia kwamba kuna jambo hili linatendeka hapa, tulikuja kuona tujue kitu gani kinachotendeka. Kwa sababu tuliona ya kwamba baada hii kufanya hii kazi kubwa hapa itakuwa ni vibaya kiwa jambo kama hili linaweza kutendeka na sisi tunakaa tu nyumbani bila kujua ni kitu gani kinafanyika. So tukakata kauli, nimekata kauli niji hapa nione. Kwa vile nimeona nimestusha sana na kila ambacho nimeona hapa. Na vile mesemekana ni maombi, na nimefurahi wale ambao wamekuja kuombea watoto, na tunatumainia kwamba hayo maombi yatasaidia ili jambo kama hili lisitendeke tena katika shule. Kwa sababu wewe umeona nini? Vile nimeona vile watoto wanaanguka, wanapakawa, wanaanguka chini, na wakianguka chini hata mtoto kidogo ana nguvu zaidi. Hatawezi kushikwa na watu, hata watu watatu. So alikuwa na extra nguvu ambazo sijui zinatokea wapi. Kwa vile ndio mambo tumeona, nimeona vile watu wanaomba, na tumaini letu ya kwamba wataendelea na kufanya maombi katika shule hii. Manake hili jambo likiendelea, basi nafikiria wazazi wataogopa kuleta watoto wao wapi katika hii shule hii. Majina yangu naitwa Kaka Amos, chief wa eneo hili la Muhala Hala location katika Luanda sub county. Hapa penye tuko ni Humseno Primary School ambayo iko Mwitako sub location. Hapa tumekuwa na changamoto kuhusu hali ya utulivu kwa watoto katika shule. Na haya, hii hali imekuwa ikiendelea kwa wiki mbili zilizopita, ya kwamba watoto wanashikwa kama kupagawa, kisha wanaanguka chini, wengine hata wanakimbia. Ndiposa tukaamua tuite wazazi wote kwa siku ya leo, tufanye maombi maalum, na kisha pia tuongee na hao, tuone mikakati gani tunaweza fanya ili tuondoe hii hali, tuiondoe kabisa na watoto wetu waishi na wasome kwa amani. Katika siku ya leo pia tuko na sponsor wa shule ambalo ni kanisa letu la PAG, ambao wanasimamia programu ya maombi. Mbali na programu ya maombi, kuna bodi ya shule ambayo ina coordinate haya mambo yote vile yanaendelea. Mambo haya yenye yanaendelea, ushauri mimi ningeweza kutoa ni kwamba hayaanzi shuleni. Mambo haya yanatoka katika jamii, yani katika community. Na wasihi wazazi, tujali ukuaji wa kiroho, utulivu wa kiroho. Sio lazima uende kanisa dhehebu fulani ama dhehebu fulani, lakini ni vizuri kuwa karibu na muumba wako ambaye atakukuza kiroho. Na changamoto zingine hizi kama za mashetani, unaweza kuweka kwake akutunze na kuelekeze kiroho. Nitawashauri pia wazazi na wanafunzi ya kwamba mambo ya kwenda kwa mtandao mara nyingi ndio inaleta hizi vitu. Kwa hizi simu zimekuja smartphone, unaona wengine wanaangalia picha za kuelekeza watu katika changamoto kama hizi za kupagawa. So na washauri, mzazi ukiwa na simu, jali mtoto anaangalia nini.